Hello, mimi ni Teresa, mkazi wa Freetown Ward, Nyali Constituency. Niko hapa leo kuregister driving yenye MP wetu Mohamed Ali ametuletea. Tunamshukuru sana sisi kama vijana, ametuwezesha, ametupa fursa hii ndipo sasa tujiendeleze. Mimi kama kijana nampa namhamasisha endelee na kazi hii na niko nyuma yake, sisi vijana pia tutamsupport 2022. Shukrani.